hiyo nawe nao kaniacha hapa ili mimi mzio nipigwe, si ndio? Ana hasira na mimi. Unafikiri wangekugusa? Na mimi Faridi wewe utakuwa msaada mkubwa sana kwangu katika hili. Pendo. Anakupigia simu saizi. Mume wangu. Kwa maana kwamba Bi Jamila anahusika na kifo cha marehemu mama. Sara binti yangu, labda mengine kujepasha kujua kutokana na umri wako. Lakini ni kwamba Bi Jamila na mamako Angel wamekuwa na bifu tangu enzi za uhusiano wao. That's why.